Mach mal ein Bäschchen. Kazi hakuna. Nimezunguka, nimezunguka town yote. Hata mjengo tu ya 200. Sasa kale mrokomanya, maana Allah tena mshukuru sivyo atamfukuza. Nilikuwa nimemwambia ambie Dimasa tu leo. Sasa patako kitu kutoka ndio list. Ndio sasa. Sijali kuna kupata na kukosa. Hata kikosa leo bado Mungu atafungua njia. Takama lakini we. Sasa una vile kutakuwa basi. Unapika nini hapa ndani? Nimepika tu uji. Kama ile ya dama tu. Sasa tutafanya nini? Mwambie usome tu leo nitakuja kuna school fees hata kaisho taiwa na ulimwambie huku mwambie sasa wewe umetoka tu ulikuwa umekunywa uji ya saa 4 kweli sasa tafanya aje anko unaona ndakie anti kazi kwa shule kazi gani ya kupika Kuka shua atapata kazi. Maana aje hana. Maana haiwezekani. Mimi naenda nifanye kazi nasomesha mtoto mwenye si wangu. Haiwezi. Kesi inabidi tu ujikaze. Sasa sikatai. Tunaona amefukuzwa shule. Na unatarajia kuzaa mtoto wako. Unajua sasa kitambo huyu wako akue, huyu atakuwa amemaliza shule yeye ndiye atasomesha wako. Hata mimi nikipata kazi nikizaa wangu nitajua nitawalea. Lakini tuende huko shule utapata aje kazi? Ha? Hata kubati? Tuambia mga yako aenda afanye hiyo kazi mstaki. Huko shule watakubali huyu afanye? Tuende tu. Siendi. Tuende tu hata kama ufanye tu kazi kidogo alafu uwe una nini unakata kidogo alafu anatupatia nyingine kidogo si ni hivyo anafanya anga unalipa school fees ndeni na yeye mwende mfanye mimi sitaki kwa jikoni nani anapikanga mimi mkara nataka tuende sababu mimi nilikuwa kwa mama sasa anko hizi enda hiyo Wewe fanya hivyo wewe jipa fuala pe bata kuti. Wewe tuende na wewe kwa shule. Sio utamuulizia. Hapo penye naenda. Sio wewe utamuulizia. Tafuteni ndio ndio kwa barabara muende. Fanya ukienda niongea na auntie yako alafu tuende. Sio. Ni amata nipea makazi zenu si za mimi zenu si. Najua vile nakwenda. Nakwenda kwa barabara hiyo sio mchezo. Yaani unaona hata vita ikikuja vile mimi huone na kuhakikisha kwamba uko sawa. Ndiyo maana naamuka mapema ili tupa. Lakini sasa kosa hiki meshikana kidogo. Kutukuti tatuende tu. Mtoto ataongea. Ya najua mtoto akiongea mambo itakuwa sawa. Please. Ni sawa. Tutende lakini shingo upande. Nutia kwa likazo nuna shingo upande. Tuende tu na roho moja ndiyo hata upate. Watu wanatafuta kazi sahi hakuna. Sasa ukipata hata hiyo kazi ya kupika. Sinaona iko vizuri. Na vile unapenda kukula kukula ukiwa hapa sasa ukiwa kwa naye lazima nikule suli nao kijua napenda kukula paka nikule tu kama umechoka na mimi kwetu kali kuna ngoja mimi nimesema hiyo kweli ai nako yanaanza kunipa uishi bwana ai joke na wewe ai nani anaweza choka na mzinga kama wewe una choka na mzinga ya nyuki kalore kala kote ba ya tu naenda tu simama nini teseke hii Nairobi. Nenda acha nikanyage chini mimi niende.